Agano la pili, shetani kaliweka agano la kuhusiana na mwili, kunyoa nywele, kufunga uzi wa sanda mikononi, kujipaka wanaita manini yale. Kuna mavitu huwa wanawekaga kujipaka. Kwa hiyo kuna agano la kunyoa nywele kwa ajili ya aliyekufa, kwamba wewe usiponyoa nywele inaonekana wewe umpendi bibi. Ili uonekane kwamba wewe ulikuwa unampenda bibi, lazima nyinyi wafiwa wote mnyoe. Sasa hapo ndo panakuwa na mtihani. Wewe ni katoto tofu, umeelewa ukweli. Babu mzee huyo ni babu, alikuwaga mwanajeshi zamani, anatisha huyo. Haleluya, anakoloma kweli kweli. Ndugu njoo hapa, wote mnyoe kwa ajili ya marehemu. Nataka nione anayeleta nani hapa. Akiongea tu watu mnafanya hivi. Sasa umeujua ukweli, usilegeze mwendo. Usio unafanya hivi, sijui niende sijui nisiende. Ukifanya tu hivi lazima uvutwe. Hapa hakuna kwenda, kichwa kinyolewe ya kinyolewe. Umeelewa Magdalena? Hata kama afe baba, afe mama, afe mjomba, afe shangazi, kichwa kinyolewi kwa jina la Yesu. Unakataa, unaambia mimi nimeokoka. Na utaratibu wa imani yetu hakuna kunyoa mtu anapokufa. Ninanyoa kwa sababu gani? Nywele zangu zinaenda wapi? Haleluya. Sasa hilo agano la pili, kunyoa nywele na kuveshwa vitu mbalimbali. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu. Anaposema msijitoje, msijitoboe. Mungu anakataza kujitoboa. Ndio maana hata masikio Mungu anakataza usijitoboe. Haleluya. Anasema ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Kwa ajili ya aliyekufa. Usifanye upaa, usinyoe kipala ukaondoa nywele zako kwa ajili ya aliyekufa. Kule kwetu kule Songea huko Ruvuma, ukitokea msiba mahali, ukipita unajua tu wale ndio wafiwa. Vipala vinang'aa, washanyolewa tayari. Unajua tu wale tayari washaingizwa kwenye maagano. Kwa hiyo unakuta watu, kuna hayo maagano ya kunyolewa, kuna hayo maagano ya kujitoboa. Unakuta wengine lazima uchanjwe. Amekufa mtu lazima uchanjwe. Maana yake wewe unaonyesha upendo kwa damu. Ndio maana anasema msijitoboe. Na wengine wanaveshwa sanda mkononi, ule uzi. Sanda ile inafumuliwa, hiyo kazi ya watani hiyo. Wanafumua ile sanda, alafu zinapatikana zile nyuzi zake, mnafungwa mikononi ili watoto wasishtuke wanasema. Tushafungwaga miaka hiyo. Haleluya. Tulikuwa tunafungwa. Yaani amekufa mtu tu mnaitwa. Tuko pale hivi tumetulia. Tulijui neno sasa. Uleta mkono, unapeleka mkono. Wanakufunga, wakikufunga na wewe unalinda kweli kweli. Yaani mtu akikukorofisha kaikata, unalia unaenda kushtaki. Amekata ile kamba ya babu. Haleluya. Kumbe maagano. Sasa sanda wanafunga mkononi, na sanda kwenye Biblia ni vazi la kuzikia wafu. Wewe wanakufunga mkononi ili iweje? Na wewe sio mfu. Maana yake wanakuunganisha na mauti. Haleluya. Na leo utakuja kujua mpaka Mungu anayesimamia ibada zote za wafu. Nitakusomea hapa mpaka jina lake nitakutajia. Ameandikwa ndani ya Biblia. Mungu anayesimamia ibada hizo za wafu. Ameandikwa mpaka kwenye Biblia. Nitakusomea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe kataa. Acha ndugu akutenge, usiogope ndugu.
Neno la Mungu linasema apendaye baba kuliko mimi hanistahili, apendaye mwana kuliko mimi hanistahili. Haleluya! Imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na kwa roho yako yote. Haleluya! Nisikilize, kumpenda Mungu hapa pana vita. Pana vita. Kuna ndugu hao wanatisha, wana utisho wa kichawi. Hao ndugu sio mchezo. Wanaungana, wanakupigia simu. Kwa hiyo wewe ndio umeamua kumsaliti marehemu. Umeamua kujidhihirisha kabisa kwamba wewe ndio mchawi uliyemuua marehemu. Hutaki kuvaa sanda mkononi. Acha waseme yote watakayosema. Acha wakutenge watakavyokutenga, ila usikosane na Yesu, kwa kuwa Yesu anasema sitakupungukia wewe wala sitokuacha wewe, kwa jina la Yesu. Haleluya! Hatakupungukia wala hatakuacha. Usiogope. Usiogope kutisha kwao, usiogope maneno yao, usiogope, kwa jina la Yesu. Haleluya! Kufundisha vitu vigumu kidogo. Hapa unaweza kama unanisikiliza vizuri sana, ila ukitokea msiba ndo kazi inapoanzia. Unanielewa Godfrey ukitokea msiba hapo ndo mambo yanapoanza. Sasa Wachaga wana magano kibao. Wachaga kwanza zinaandaliwa, kwanza anachinjwa kwanza mbuzi. Anaambiwa kwamba marehemu alikuwa anapendaga sana mbuzi, anapenda sana kula utumbo. Kwa hiyo unapikwa kwanza utumbo wa marehemu kumwenzi, kwa kila mmoja ale. Sasa Godfrey hapo unabaki tu unahangaika tu, haleluya haleluya, nafanyaje? Alafu nashangaa mjomba yule mkali yule yuko na wewe tu muda wote. Unaenda wapi wewe Godfrey? Njoo huku, twende tukale utumbo. Unabaki tu sasa mjomba, sasa. Sio sasa, kaza macho. Kaza macho. Unajikuta tu sasa, ngoja tu niende, nikichukua ile bakuli ya utumbo, tazugazuga tu pale kama nakula, alafu nitaondoka. Haleluya! Isije nikawakwaza ndugu. Wewe kwa habari ya Yesu, kwazana nao, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Na kufundisha, unaenda kuupindua ulimwengu kwenye upande wa misiba kwa jina la Yesu. Unaenda kuupindua ulimwengu kwenye upande wa misiba kwa jina la Yesu. Haleluya! Usiogope. Ndio maana Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na magumu utakutana nayo. Ndugu wamekuzunguka wote, upo katikati yako, wewe upo katikati. Wanasema unasemaje wewe? Unasemaje? Unabaki tu jamani wazee wangu naomba mnisamehe. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Naombeni tu mnisamehe jamani, nimekosea. Naombeni mnipe tu iko chakula nile, yaishe. Kuisha. Neno la Mungu linaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, sio kwa namna hiyo. Yaani unaingizwa kuzimu alafu eti unakubali. Usikubali kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatae hapo. Kama Yesu alivyopita katikati yao, na wewe unapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Yesu Kristo. Yaani mimi natafakari huko mbeleni, Mungu anapolileta neno, kuna tukio linakuja. Unashangaa babu kafa natakiwa uende Mwanza. Lazima uende. Kila mtu atakufa, si ndio? Hakuna mtu atakaye baki. Sasa Mungu anakufundisha hili somo ili ujue mbeleni unatakiwa uvuke vikwazo hivi.